Ni siku ya Ijumaa na kama nilivyokueleza hapo awali kuna mkasa mwingine tasi tunaofuatilia kwa karibu tutakujuza mengi zaidi. Lakini mpiga picha wangu akikuonesha tu katika studio yetu tulionao hivi sasa ni kwamba kando kule kuna wachezaji ambao ni wa timu ya Gogo Boys na timu pia vile vile ya Kibra United. Ni kikosi ambacho kina mechi inayosubiriwa kwa hamu na gamu weekend hii katika kiwanja kile cha Woodley pale Kibra. Na ni maasimu wa jadi, ndio maana imeweza kupewa jina la Bedroom Derby. Manake wengi wanakumbuka Bedroom ilivyozungumziwa katika ule uchaguzi mdogo. Lakini hao ndio wachezaji ambao kesho watakuwa na kila sababu ya kupigania ubabe katika derby ya Bedroom Derby, ambapo Kibra hivi sasa wameweza kushinda mechi tano katika derby hiyo, Gogo Boys wakiwa wameshinda mechi moja. Kumbuka tunazungumzia draw, wameweza kupata sare mechi moja. Tunazungumzia ligi ya daraja la pili, ikiwa Gogo Boys wana alama 14, Kibra United wana alama 14 na Gogo Boys wana alama 12. Lakini wote moja kwa nambari ya kwanza ambaye ni Kibra United ambaye amevalia jazi ya kijani kibichi, alafu ndugu zangu hapa wana alama 12. Ni mechi nzuri zaidi, naweza kumkaribisha Hussein Yahya ambaye ndio team manager wa Kibra United ambaye wasemekana yeye ndiye ana kifua mbele kesho kumtandika Gogo Boys. Na Gogo Boys Abdullah Ali ambaye pia anawakilisha ni katibu mipango katika kikosi cha Gogo Boys. Kwanza tuwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko huu na kuweza kubadilisha taswira katika jamii. Tukijua historia ya Gogo Boys ilipo, tukijua historia ya Kibra United, inatoa moyo kwa maeneo mengine watu kuweza kupendelea soka. Lakini kwa nimekuja kuziangalia hizi mechi, lakini kwa hivi sasa nasema kwamba ni mojawapo ya mechi ambazo zina ushabiki mkubwa. Hata labda nisema sikiendelea hivi zitashinda ule ushabiki, labda pengine wa FC Leopards na Gor na alikadhalika kwa zinaendelea. Hii imechangiwa na nini kwamba derby hii inazungumziwa sana? Nafikiri wiki moja imeweza kupita, hata wiki mbili zungumziwa tu Gogo Boys Kibra United. Inaonekana kama ni ligi ya mtaani, lakini ni mechi ndani ya ligi ya daraja la pili, lakini na msisimko. Nini imefanya kwamba hii mechi inakuwa ya kipekee zaidi? Kwa ufupi nitasema ni vile tumeleta community kufanya vitu zetu. Tumefanya clean up, tunajaribu kuongea na vijana wadogo waache mambo ya mihadarati, mambo ya kukula gokish na vitu kama hizo. So wazazi wametusupport kwa vile wanaona ile mwelekeo tunaelekea ya ku reform vijana. Ndo na ile clean up pia. Alafu kwa stage hapo ku control matatu kwa Sabonika jam. Sasa ikafanya tukajulikana haraka sana. Alafu na social media pia ikatusaidia. Kaza kuendelea. Gogo Boys najua story yenu ni nzito. Maana nafikiri mmejaribu kuweza kuwatoa kina Rashidi walikuwa katika njia tofauti na mkaweza kurudisha. Kwa kifupi labda pene kwa mtu ambaye ajui historia ya Gogo Boys kwa kifupi, malengo yake yametimia unapokuwa umekaa leo kama katibu wa mipango ukiwa na ndugu yangu ambaye akuja studio. Okay, kwanza nashukuru kupata hii nafasi. Kitu ile naweza sema malengo yetu bado tunaendelea kutimiza, na I think motto yetu ni playing for change. So si tuko pale at least hatutaki wale walikuwa mbele yetu zile vitu walikuwa wanafanya. Ndio saizi wale vijana wanakuja, the upcoming youths, at least wachukue mwelekeo wengine. So kitu kama hiyo derby naweza sema imechangia sana, na kitu kingine pia ile naweza sema imehype hiyo game ni juu ya ball. Sana sana ukiona tu ni Islando, hata ukiangalia kwa ofisi ya mpira watu wa Islando sana ndio wanaturule. Lakini pale mtaani tuko na talent azionekani juu ya nini, hatuna representation kwa hizi ofisi. Unapata kati kuna representation kidogo, lakini huko kwa ofisi ya juu utaona mpira sana inaongeleleaga ni Islando. Hata wewe mwenyewe unajua history kina Kothbiro. Tulikuwa na ligi kama ya Kiko, ndio ilikuwa ligi kubwa sana Nairobi, lakini iliisha juu ya nini, hatuna representation huko juu. So ile kitu moja tunashukuru sasa hizi venye boli ya mtaani Kibra na Gogo imerudisha ile hype ya mtaani. Vijana unaona unaweza cheza ball, life yako change. Weza kuendelea. Sema kitu. Ahmed Kalebi pia anafuatilia kipindi, anasema asante sana na anasubiri. Hawezi sema anaegemea upande gani, maana yake wote ni jamaa zake, lakini angependa sana Gogo Boys kama ingeshinda. Lakini tuli kuweza kuzungumzia hii mechi. Maana yake ni mechi ambayo vijana wanajuana. Vijana wanajuana, wako mta mmoja. Lakini ni heshima lazima iweze kudumu zaidi. Imekuwa ni rahisi sana nyinyi kuweza kupiga Gogo Boys. Na hata watu wengi wanasema kwamba, lakini kwa hii mechi ya
Jumapili kidogo kuna off. Ni kikosi ndo kina wasiwasi ama mnadhani kwamba kidogo kuna mjipanga zaidi? Tuko sawa, ma player wametrain vizuri. Na ule player anamtegemea, ametoka kwetu. Kwa hivyo sisi tunamjua vizuri. Lakini kuna kocha wako amekosekana mazoezi wiki iliyopita kama siku tatu. Maana taarifa niko na kuwa mazoezini. Na ikawatia wasiwasi kuje kocha amerudi na nini kilimfanya sije mazoezini. Kocha alikuwa ako na problems zake za kinyumbani, but tuko na assistant coach na tuko na deputy coach na tuko na assistant already. Kwa hivyo player bado alikuwa na train. Na train. Haikuwa na tatizo hiyo. Lakini yupo. Yuko sana, utaongea naye. Lazima tuangalie ni hela alikuwa anataka ama nini na kwa tafuta kwanza. Kituzungumze hii kama Kibra United. Ni mechi nzuri ya kusisimua, lakini ukizungumza na watu wengi nje wanasema ni mechi ambayo labda Gogo akishinda ndio itakuwa ni habari. Breaking news. Yuko, lakini Kibra kushinda ni jambo la kawaida. Mtu kama wa Gogo Boys unazungumzaje hapo? Mimi kwanza kwangu nitasema ni motisha na sisi tunaangalia derby. Juu saizi Kibra iko juu yetu, wako na experience, walianza ligi mbele yetu. Lakini kulingana na ile mali tumetoka na ile speed tunawaleta nayo. Sasa hiyo ndio motisha ile yetu. Wao ni mababe, hiyo tunakubali. Lakini sasa ile pia pressure tunawasukuma nayo. So hiyo ndio inawatia wasiwasi. So unaona kwetu tukishinda hiyo ligi tutakuwa juu yao, na tukishakuwa juu yao. Sasa aim yetu si about Kibra Derby peke yake. Aim yetu ni kupanda ligi. Kupanda ligi na emu yake na ni kuweza kuhakikisha kwamba anabakia pale uongozini. Na nimeona hii mechi ni kija kwamba watu wengi wanakuja kuziangalia hizi mechi kwa sababu mwanzo zinaleta undugu ujamaa na urafiki na kadhalika. Lakini pia wakati mechi zinaweza kumkimaliza zile mechi huwa mna vikao kuwazungumza watu muhimu wa kuja pamoja. Maana kesho kuna mechi ya katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nje pia watu nao. Mechi inaendelea kule wengine pia wanasukumana na kadhalika. Wanaharibu ile ajenda nzuri ya mechi. Je, hayo mnayafanya mnawahamasisha? Tunayafanya, hata nakumbuka kitu kama wiki mbili ilikuwa imeisha. Utapata hii mechi sisi pia kama fans, sisi kama ofisi tunafuatu organize venye wa player watafaidika. Atataki tu mechi wote kuja kucheza. Utapata hata kama ile mechi ya Kenyatta ulikuwa utaona ile umati ilikuwa pale ni ya karibu watu 3,000-5,000. Na utapata hao watu 3,000-5,000 wanaenda tu hivyo bure. So hata mimi nilikuwa nimetute, lakini sasa sijui ni ofisi yao ikakuwa na shida. Hizo mechi tunaweza kaa kama sisi kati mbili, hakuna teacher home ama wewe ni wawe. Tukae sisi tuone venye tunaweza lipisha, alafu ile pesa ikitoka pale iende wale ma player. Juu sisi haja yetu ni wale ma player faidike. Na pia pale ndo utapata game kama hizi ndo watabaki kuonana. So watabaki kuonekana. So ile unity yetu sisi tunataka sisi kama Gogo na Kibra United, maplayer yetu, at least kesho tunataka kusikia kuna player anacheza ligi, kuna player ameenda nje, vitu kama hizo. Isikuwe tu ati ni derby, then tunaishia watu wanakuja muona pale game na wamerudi home hivyo. But well play na makofi mengi tu, lakini jamaa wana kitu mfukoni. Yeah. Na kwa ipendezi. Na nafikiri ni mtu ambaye anafuatilia historia kwa nini tumeweza kuleta Gogo Boys na Kibra United kwa sababu historia yao kwa kweli ni ya kutia moyo sana. Ukizungumza Gogo Boys, wengi wao walikuwa kidogo wameweza kupotea njia. Baadhi walikuwa wahalifu, washaanza kufuata masuala ya ujambazi. Lakini timu ilipobuniwa ikawatoa kule katika ujambazi, ikawaleta pamoja na wakapewa shughuli nyingine za kufanya katika maisha yao. Kibra United pia vile vile. Kibra ilikuwa kwa ina sifa ambazo sio nzuri, lakini wamekuja pamoja kujaribu na kujenga sifa ya Kibera, wakasafisha, wanajaribu kuweka mji sawa, kuweza kuondoa msongamano barabarani, mwisho wa kwisha pia wameweza kubuni timu Kibra United. Namaanisha kwamba mahali ulipo, hata kama hali ni ngumu, lakini mkiwa na nia nzuri, msisubiri kwamba paka tufanyiwe na mtu fulani. Mnaweza kubadilisha hali ngumu ya kimaisha kupitia soka, hususan kandanda. Na ukiangalia jezi walizovaa ni kwamba wafadhili wapo kuwashika mkono, lakini wafadhili wangependa watu ambao wanajielewa na wanajiamini. Kutoka kwa labda nyinyi kama wasimamizi, kabla niende kwa wachezaji upande wa pili, matokeo yako dakika moja, matokeo yako unatabiri vipi ya mechi? Mimi kabla nitoe matokeo, kwanza nataka nishukuru mfadhili wetu Dr. Ahmed Kalebi na bibi yake Kamara, au ndo at least wametusukuma mpaka pale tumefika hiyo. Na pia na mafani wetu mtaani, ile hiyo time hakuna kitu iwezekani hapa, ni bidii yako. Na hiyo game kutabiri yangu naona Kibra kula 3-1. 3-1. Yahya, tabiri wako. Kabla sijatabiri, nataka kuwashukuru kwanza kwa kutualika hapa. Alafu nataka kusema asante kwa Electric. Last season kwa na shida ya pesa sana. Mafans walitubeba. Sasa alhamdulillah wamekuja wametusaidia. Kwa hiyo mimi nitasema 2-1.
3-1. Seme kitu tukitoka hapa tunaanza kuzungumza na wachezaji baada ya muda usiokuwa mrefu. Hao ni baadhi tu wa maafisa wa timu hizo mbili, Gogo Boys Kibra United. Jumapili mechi tamu zaidi, usikose kujitokeza Woodley saa 9 hapo. Mimi nitakuepo kuweza kushuhudia mechi hiyo, lakini tukirudi hawa wako nje, wale ndio wako jikoni ndio wanapiga, kwa watatuambia wale kama itawezekana 3-1 ama itawezekana 2-1. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini hapa kuna jambo la kufurahisha sana kwamba ni vijana ambao ukiangalia wengi wao walikuwa kwa labda wangefanya vitu ambavyo si vizuri, lakini soka imewaleta pamoja. Hapa labda ni marafiki, lakini pia wana uadui wao labda wakiwa mitani, kwa sababu yule ushabiki wa soka sio uadui wa kibinafsi. Na sana utaona Jumapili kama utakuja kiwanjani. Walio hapa na kijani kibichi na weupe ni jamaa wa Kibra United. Wale wengine kule unaona pia kijani kibichi na kuna manjano kiasi na wekundu ni Gogo Boys. Lakini kama tuzungumza na naodha coaches. Yes. Ulikimbia mazoezi mzee. Ulikuwa unaogopa hii mechi ama vipi? Manake vijana wali train bila coaches. Shida ilikuwa wapi? Hayo ni udaku tu. Wenzetu hawa wanapenda ni wahenga. Wana vitu mingi za kusema, so maybe hao ndo miingizia au miingizo uoga. Lakini nilikuwa kama sikuwa ni vitu mbili tatu za kijamii tu. Lakini kwa ulikosekana kiasi, lakini si kwamba kwa sababu kuna matatizo ya timu, ni matatizo yako binafsi. Na kukosekana kwako kwa labda mazoezini kuta unaona kwamba kidogo kuta kumechangia timu kutokuwa imara? Hapana, timu iko chonjo. Ni timu ya tikitaka, sio tunangoja hiyo siku. Tuwaomba sana mvoice nyeshe. Tumalize hii mambo ya dabi. Maja mambo ya dabi. Lakini niliona ile mechi nyingine ambayo ilichezwa katikati kwamba mlipigwa bao moja mkalirudisha dakika ya mwisho, maana kikao nafuatilia mechi ile sare ambayo Gogo alipata, ambao nyinyi mlipigwa mapema na mkarudisha baadaye, ni kwamba Gogo alikuwa amejipanga vizuri sana. Endapo watacheza kama walivyocheza ile mechi, huenda ukawa maneno usiyazungumze inapofika Jumatatu. Ah, tunajua venye watacheza, najua ni watu wa basi. So tumejipanga. Tuende kwa naodha Mahmud kwamba rafiki yenu ni Jose Mourinho, ni watu wa basi, kwamba muondoki huko nyuma. Ndio coaches anasema pa Caleb. Mmejipanga vipi na hii mechi ya hii, kwa sababu ni kama wanatamba, umewapiga mara tano, mmepata sare moja. Je, mashabiki wa Gogo Boys watarajie ushindi mwaka 2019 tukisema bye bye wanapata ushindi wa kihistoria katika mechi ya nyumbani ambao Kibra atakuwa home? Ndio nasema despite mvua imenyesha kwa hii wiki mzima, sisi tumejipanga tupo kama kawaida. Tumetrain hata vile kocha anasema basi ni mambo tu labda ameenda kutafuta huku na huku. Na si hivyo. Sisi tumejipanga vizuri na inshallah tunategemea wini weekend. Wini ya kwanza. Naam, tukizungumza mbele kumpitishia mic. Mechi ile mliocheza, mlicheza vizuri na mkatangulia na bao zuri sana. Lakini mlisherekea kabla kipenga cha mwisho. Maana kwa mshajua kwamba hii tumepata ushindi, na wakati mnasherekea wakaweza kupata bao. Mlijifunza nini kwa mechi hiyo ambayo mlitoka sare ya moja moja? Na asiki tulijifunga, nasema tu kwanza mimi nasema ni Mungu alipanga hiyo. Ndio hata tulicelebrate before our funge pia, but Mungu alipanga hiyo na ndio ikakuwa ni hivyo. Ndio kwa sasa mmejipanga kitofauti zaidi. Na ile timu labda tuje hapa, timu ya Gogo, labda kupisha pia baadhi ya wachezaji wengine wazungumze tofauti, wasapitishe mchezaji aweze kuzungumza. Timu ya Gogo Boys ni kama Man City, sio wenyewe wanasema hii ni Man City, maana yake ama Kibra, Gogo Boys ni Man City kwamba ina kila kitu, lakini mnasema talent iko huku. Maana yake nishasikia Kibra mnasema wale Gogo wana kila kitu lakini talent iko huku chini. Ni kitu gani ambacho mna kama wachezaji? Unajua kocha anaweza sema mambo yake, lakini wasimamizi, ni kitu gani ambacho mnajua kwamba department fulani ya Gogo tukishinda nguvu tunaweza pata ushindi? Nini ambao mnaogopa ambacho mme kutoka kwa Gogo Boys? Sisi kama wachezaji wa Kibra, wale pia ni kama rafiki zetu. After hapa tuna timu ya base ucheza na wao. So tunajua individually kila mtu, tunajua point yake, strong point yake na weak point yake. So sisi tumejipanga. Na tutakuja venye wao wamejipanga pia. So lakini we are strong kuwashinda. Sababu so what makes you guys strong? Labda nini inafanya muonekane nyinyi mko imara kushinda wao? Kuwa number one si rahisi kwa ligi. Si rahisi. Na kuna alama mbili peke yake nyuma. Na wanajua wakipata hizi tatu wamekuja juu. Paka sasa hatujapoteza game hata moja. Si rahisi. Kwa hivyo hawa wetu kawaida, customer wetu hata nitakwambia. Shawazoea. Hawajai nifunga, kwa hivyo
customer wangu anishasema kama kawaida. Mnaweza kuendeleza, mnaenda kuendelea historia. Kama kawaida. Na mnahisi vipi kwamba Kibra anasema wanaheshimu tu fixture? Labda kama angekuwa labda sio kuheshimu fixture wangeziandika tu alama tatu na wakaonekana kwamba sasa hivi wana 17, lakini kwa sababu ya heshima tu, lakini hawaoni ugumu wowote dhidi ya Gogo Boys. Kwanza nitawarekebisha kwanza. Wametufunga mara tatu, tumefunga mara moja. Na draw ni moja. Na hii weekend inshallah inaenda kuwa winning ya pili kwetu, Mungu akipenda. Na kama sisi ma player wa Gogo tumejipanga. Last season second leg waliponea hiyo kombwa bao dakika mwisho, hata wali celebrate sana kutuliko. Sasa hii weekend wajipange wao vizuri. Waweza kujipanga vizuri. Na lakini ukiangalia ni wao wanaona kama ni jambo la kawaida kuweza kuwashinda nyinyi, na nyinyi unatoa hakikisho kwamba mambo yatakuwa tofauti. Nini unadhani ndio kwa mashabiki unaweza kuwa unawapa hakikisho kwamba baada ya kufanya hiki na hiki tupo vizuri? Maanake wao wenyewe wanasema kuna wachezaji ambao pia wametoka kwao wako kwenu, wanawajua uzuri wao, wanajua ubaya wao. So wanasema hata iwasumbui. Kwanza kabisa naweza kueleza team zetu. Wewe ndio ulitoka huko sio? Hapana. Team zetu ni tofauti. Last season ukiangalia system tulikuwa tunacheza ilikuwa tofauti sana system tunatumia sasa hivi. Coach mmoja alikuwa kwetu alipata kazi huko. Nadhani ndio assistant. So sisi tuko tunajua mbinu zenye anaweza tumia. Huyu alikuwa kocha wangu, huyo mchanga. Sasa hii kazi kikazi kidogo tuka. Lakini inshallah majaliwa najua vitu zitakuwa vyema kwetu. Zitakuwa poa kuona assistant coach, assistant coach huko ndo inawapa nguvu. Kama assistant coach wa Kibra ndo alikuwa kwenu, hii ni advantage kwa nani? Ni kwenu ama kwa Kibra United? Kuote. Kuote wawili. Kuote. Sasa ina link, tofauti ni nani ataitumia. Tuende kazi, tusikia. Kama kawaida, har siku zote. Mimi nitaanza hivyo nikisema. Mafans wetu, siku zote wako juu, hata tuangusha najua. Mimi mwenyewe pia, kama midfielder wa kusonga, midfielder wa kupaka. Nafanya kivyo vyote najua. Har tupate point 3. Kwa unasema kama mchezaji wa kiungo cha kati huoni kitakachokusimamisha kesho kutomba. Asina hata yule captain wangu alikuwa huku akaenda kwao. Na mimi sina tatizo na yeye. Namjua, namuelewa vizuri. Kwa hiyo ni tatizo. Nitapitia kushoto kulia niende. Kwa hiyo hebu tuweze kusikia jamaa. Unasikia watu wanapozungumza nasema au ni tatizo kwa mechi ya kesho. Midfielder huyo. Kenya naweza sema, sisi binadamu tunapanga yetu, Mwenyezi Mungu anapanga yake. Lakini Mungu anakuambia jisaidie, na mimi nitakusaidia. Jitume kwanza. Wamesema, kukua number one si rahisi, sindio? Pia kuwa number two si rahisi, sindio? Jiulize, tumepita timu ngapi huko ndo tunaenda kuwafuata. Wanakuja, wametuogopa, sisi hatuna pressure. Hawa kuna pressure kumaintain, unbeaten, na kumaintain number one. Sisi hatuna pressure. Sisi tunaomba tu Mungu atupatie ushindi na inshallah tutapata ushindi. Nakuja na hoja nzuri sana kwamba hapa mtu ambaye anaingia kwa hii mechi akiwa na shinikizo ama ana pressure zaidi nafikiri ni nyinyi. Na mtu yote anambiwa kianjani akiwa na pressure ni rahisi sana kuweza kupoteza mechi kwa sababu nyinyi mtaka msipoteze, msipoteze kufungwa ama msipoteze hata mechi moja ili hali wao wanakuja wakiamini kwamba wanaweza kusonga mbele na wakaenda mbele zaidi. Labda ili mnalizungumzaje tukizungumzaje kwa ni ukweli kwamba pressure zaidi katika hii mechi ya Sunday ipo kwa Kibra United wala sio Gogo, na hiyo pressure inampa nafasi nzuri sana Gogo Boys kuchukua alama tatu. Ama kweli pressure iko, lakini sisi kama Kibra na tunashukuru coach wetu juu pressure sisi huachia mafans. Maana pressure inaanza na coach akatoroka mazoezi. Hapana. Pressure ni ya mafans. Sisi wachezaji bora umpiga mazoezi yako mzuri, umfanya kitu kocha amekwambia, vitu inshallah zitaenda vizuri. So pressure sisi kikwetu hata ndio imetusaidia tukashinda games zingine za zisizo za nyumbani. Unajua kushinda games zisizo za nyumbani ni ngumu. Juu hiyo pressure huwa achia mafans. Wewe cheza vinyo na instruction. Na hivyo ndio imetusaidia. Na think hivyo tu ndio itatusaidia weekend. Na kama kawaida ule wa kwenyu ni wa kwenyu. Kama utachukua points, utachukua. Ndiyo last season, second leg, ndiyo walikuja juu. Of which, hiyo ni competition. Meleta competition mtani, hata mimi nashukuru. Lakini,
unajua jina ni ile ile. Wezi hawezi amko ite babako ndugu wako. Babako ni babako na utamheshimu tu siku zote. Sababu ni nani hapo? Ah, tunajua. Ewe tusikie huko jamaa anavyosema, anasema yezi badilika, ni historia itabakia vile vile kwamba bedroom derby itakuwa daily inaenda ama kila siku inakwenda upande wa Kibra United. Ah. Ni bedroom derby lakini msimu huu naona kuna vitu zitabadilika. Tulipanda last season whereby tuliopata hapo. Tulikuwa positive kwetu na motivation. Tulikuja tukamaliza juu yao. Second leg pia kidogo tulilala, wakatumia nafasi. Na hiyo ilikuwa ni funzo kwetu. Tulienda tukakaa chini, tukajirekebisha. Msimu tumejipanga. Na inshallah Monday tutakuwa hapo juu namba. Hapo juu namba tuweza kusikia binti labda peni kwa dakika moja kabla kuchukua mapumziko mafupi. Hii Gogo ina historia nzuri, ni kwamba mlitangulia na ikawafikia, sio? Sasa mlitangulia kaza kuwafikia, naonesha wazi kwamba kuna kitu kizuri ambacho wanafanya. Na wao kuwa katika nafasi ya pili na nyinyi mko nafasi ya kwanza, ina maanisha wazi kwamba kile kitu ambacho kocha anakifanyia kazi kinaanza kuzaa matunda. Na nikija kiwanjani huwa na furaha kuweza kuona kwamba ni mechi ambayo mkubwa mdogo wote wanakuja kuweza kusherehekea. Labda unawaambiaje watu ambao wako nyumbani kuhusiana na hii mechi ya hii Jumapili? Mimi naweza waambia. Maana jamaa wamesema nyinyi ni wateja tu wa kawaida, hata wana wasiwasi. Sisi mimi naweza sema hiyo second leg vile walitufunga tukadraw. Yaani Kibra kutufunga nini yao ilishaisha, hiyo enzi ya kutufunga iliisha. Na sasa hii naamini tutashinda. Niko na imani tutashinda. Monday tutakuwa number 1. Na wenye wako nyumbani naweza waambia wakamuone hii game, watafurahia kwa sababu Gogo we playing for change. Na imesaidia sana wa players. Sema kitu. Katika hii labda kabla tu katika hichi kikosi ni mchezaji gani ungetarajia hata uambiwe wewe ameamka lakini asikii vizuri Sunday? Katika hii Kibra. Unajua ni kwamba tuko vizuri lakini huyu anisumbua. Ni yupi ambaye ungesema kwamba ni Rashid huyu kama atakuwa na umwaumwa? Mse wa Madrid hapo. Mse wa Madrid. Mse wa Madrid. Na tutarudi baada mdo sio kwa mrefu, tunaendelea kuweza kuzungumza kuhusiana na bedroom derby. Raha sana ya vijana ambao wamekuja pamoja, wanajua nini kesho yao ni muhimu, wameacha masuala tofauti tofauti, uraibu, jambazi na nini, ni soka hivi sasa, wakiwa wao ni mfano bora sana kwa vijana ambao wanazaliwa katika mazingira ambayo ni magumu zaidi. Watajifunza kutoka kwao na hata wao watakuwa vizuri zaidi. Na mtu yote ambaye yuko tayari kuweza kubadilisha jamii anapewa nafasi hapa Sema na Citizen kuja kutia chachu maisha ya watu wengine ambao wanatazama. Mengi ni baada mdoso kwa mrefu. Na mtu naendelea na Sema na Citizen ikiwa tunazungumzia mashemeji. Hii yao ni bedroom derby, ile ingine ni mashemeji derby. Kwa hiyo saa 9 kamili katika uwanja wa Woodley utakuwa unapata mechi hiyo tamu. Tukiomba kwamba mvua isinyeshe ili vijana waoneshe vipaji vyao. Lakini nitakwenda kwa haraka maana muda unasi. Kwanza kabisa mechi niliyokuja, na nitazungumza nyote, sitaangalia Gogo ama Kibra. Mechi niliyokuja ilikuwa mechi nzuri lakini nje kidogo ilikuwa kuna vurugu. Nyinyi mkicheza mechi nzuri kuna ngana sumbua. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba hii mechi familia inayokuja haitasumbuka? Mtu ataangalia soka na mtoto wake na rudi nyumbani salama salmini. Maanake sisemi vurugu za ndani ya kiwanja, nje kwa mashabiki. Zungumzeni na mashabiki, mnawaambiaje kwamba watu wafurahie soka, anayefungwa kubali kushindwa, wote nyumbani salama salmini? Tunawaambia mechi si muhimu kushinda maisha, na heshima inadumu hata baada ya mechi. Sisi tuko hapa tunapendana, ni mpira tu, na mpira si muhimu kushinda maisha yetu. So after hapa tuenda home, tukae tucheke pamoja. Though tumechukua necessary measures za kuleta security. Tutakuwa na polisi wengi sana kwa mechi, kutakuwa na search watu wakiingia, na pia kwa mtandao za kijamii tunajaribu kuhamisha watu wa waelewane. Wakuje tu kubishana kwa mtandao na kuongea kuhusu kuchapa mwingine na kufunga mwingine, lakini mwishowe maisha ni muhimu kushinda hiyo. Tunafanya hayo kuweza kuendelea, na ni muhimu sana kabisa. Ni soka ambayo
bado ni kama familia, sio mnapiga soka lakini mna familia na mnasonga mbele zaidi. Labda ni mbali na kiwanjani, ni mafanikio gani mmepata nyinyi kama wachezaji baada mletwe pamoja, watu tuseme tuacheni haya na haya, tusongeni mbele kama vijana. Ni achievements gani mmesema kwamba Rashid, mbali na soka, sisi kama Gogo Boys tumeweza kusaidika na ABCD ili kuwafanya wale wengine pia waje wajiunge na Gogo Boys? Okay, first thing nimesema, kwanza nashukuru Lancet Kenya na Red Cross kwa kutujali sana mpaka wametusponsor. Kitu kingine nasema, yani tumetoa watu kutoka Mombasa, watu wengine kutoka Western, tumeweka pamoja hapa na tunasaidiana kikazi, sasa kama ball tunaweka kikazi. Na kuna wale vijana ambao ukata tamaa, ana kipaji, ana talent lakini labda pengine maisha magumu anakata tamaa, alafu mwisho anaamua wacha nifanye vitu tofauti tofauti. Mnaweza waelimisha vipi? Maanake nyinyi ni mfano mzuri sana kwa vijana wengi, mnaweza waelimisha vipi? Mi kitu ambacho naweza sema, katika maisha haufai kukata tamaa, na pindi unapoona hapo umechoka ujue ndo unakaribia kufika mafanikio yako. Mm-hmm. Sasa lazima uweke bidii, na katika maisha challenge ukua mm-hmm. mingi. Kuna mwingine anaweza kuambia uwezi fika, uwezi fanya hivi. Mm-hmm. Lakini wewe ukiwa unafanya kitu right, kwa itakusaidia, endelea kufanya. Na ukiona uko na maadui, ujue unafanya kitu muhimu kitakusaidia kesho katika life yako. Maisha yako eh. Kuna swali nitakuja kwako lakini nitalimalizia kilizungumza. Sasa itakuwa ni swali la kizushi lakini nitarudi baadaye, nitakuja kuzungumza na Kibra. Matunda gani ambayo yako kwa Kibra United sasa hivi? Mnasema kwamba tumekuja pamoja, lakini tunasema kwamba kuna successful story ya ABCD ya vijana ambao walikuwa na sisi juzi ama wako na sisi hivi sasa. Swali mzuri sana. Hati kuna matunda mingi, hata wale wasomeka ile pande nyingine wa Gogo ni wale sio wamepitia maybe kwa mkono wangu ama kwa mkono wamecheza Kibra United. The aim ya Kibra United si kushinda magame peke yake, hata iko hapo tutakwenda juu, but most of all ni education. So kuna watu wengi tumepewa education, ule ameka huko mwisho ako University of Nairobi, mwingine ako Kenyatta University, all of them ame go through channels za football. So tunawashughulikia from under 12. Kitu important tunawapeleka kwa shule, wanamaliza class 8 tuna invest kwa life yao, alafu tunapata scholarship za shule kama hapa Hill, Dagoretti High. So tunawapea scholarships, wanasoma through that, wanapata scholarship ya kwenda university. So hiyo yote inakam na kucheza ball. Utia bidi. Nani kama coaches ambao pia una kama singekuepo katika kikosi singekurahisishia kazi kule kwa Gogo Boys? Kule Gogo Boys. And nani labda unasema, hata kama sawa umejipanga lakini unasema kwamba kama ungekosekana formation yangu ingenisaidia nikawapiga watu haraka sana, nani ambaye ana kidogo naona? Na goalkeeper huyo Lehman. Goalkeeper kidogo ndio. Ndio kumuiba hata kudipa yeye ni wayside. Goalkeeper je side. Na kuna kitu kimoja kwa wachezaji wa soka na kifanyiki tu Kenya peke yake. Wakati kama kuna timu ina wafuasi wengi hata Ulaya wapi, alafu watu wanakuja kwa pamoja na vijana wana vipaji, wanasumbuliwa sana na mashabiki hususan mabinti, kwa sababu mnavuma mtaani mabinti wanataka kwamba na mimi natembea naona mmecheka nyote, maana kesi jambo ndio mnaelimishana hiyo. Kwa sababu kuna niliangalia mechi moja ilikuwa niko nje nikaambiwa yule jamani mzuri aki siku hizi bwana sijui jina sitangu ashikane na mtu fulani, mechi imemtoka. Alikuwa nasikia baadhi ya mashabiki wakilia na kuna mchezaji alizungumza lakini nitambana, maana yake nikimsema nitakuwa kidogo kile mtu akasema kwamba jamaa kidogo futwa yake imepotea, kasi yake haipo. Mimi nikasema kwani huku jua bwana na mtu fulani. So mnashauriana vipi? Maana yake mna vipaji na mtafuatwa na watu tofauti tofauti. Mnashauriana vipi ili focus iwe kwa soka peke yake? Kwanza unajua ukiwa mchezaji mafan wanapenda sana wachezaji. Kwanza mabinti wanapenda sana wachezaji. So ni discipline. Ni discipline. Alafu ukiwa mchezaji unafaa unajua unataka nini. Unataka kucheza mpira hapa penye tuko ama unataka kuelekea juu? So kama unataka kuelekea juu, focus na hiyo. Angalia mbele, achana na wenye wanakupigia nini au ni watu kukutoa. Unajua nilivyoulizwa swali nimefurahi, maana hizi mic zilikuwa kando lakini kapitishwa moja paka kwa wewe mwenye dread, afu ikapitishwa moja paka kwa mwenye dread. Hebu tusaidie mzee wangu na Rashid. Rashid, umekuja mechi zetu mingi. Kwanza wewe wa timu gani kwanza tuambie tujue. Wewe upande gani uko hapa? Mimi napenda mchezo mzuri. Kwa hiyo nitakuja kwa maana kajua nyote najua mnacheza mchezo mzuri. Kwa hiyo nitakuja ni tushakuona. Nitakuja niangalie talent. Uko si game sisi kama wale. Naam. Huwa waja
naangalia. Kijia wajificha ficha. Napenda. Ndio nakwambia kuna mtu niliona ile siku nawapa Kongole walianza mechi vizuri sana na nilijua zitakuwa ngumu nyinyi kuweza kusawazisha na mkasawazisha dakika ya mwisho na nikasema kama watacheza kama walivyocheza na nyinyi mcheze kama mlivyomaliza hiyo mechi natarajia kwamba itakuwa ni mechi moja tamu sana kuanzia kipenga cha kwanza mpaka cha mwisho. Lakini ushauri sasa kwa wachezaji manake huu ni mfano kuna wachezaji wengi ambao wanatamba. Sangine fame ikija kidogo inamfanya mchezaji anapotea. Unaweza kuwashauri vipi? Mimi naweza sema sisi kama sisi tunakoga na life skill. Mm-hmm. After ball tunakoga na time yetu. Best yako, best yetu tunakaa kikundi so tunaelimishana. Mhm. Mimi nimefika hivi. Kuna stage mimi nimefika huwa hajafika. Mm-hmm. So sitaki yeye akikuja akunguae venye mimi nilikungua. Mm-hmm. So namwambia mwanangu ukifika pale pita kwa wengine. Chanipata life skill. Kwa hivyo after football kuna life skill teaching si ufanya. Sema kitu. Na mtende kwa midfielder nipe utabiri alafu turudi pale nipe utabiri. Mechi unadhani itaishia ngapi ngapi? Kumalizia tu kwa results tu. Kwangu mimi kama Mwarabu mweusi. First half tutakuwa juu 1-0 kisha second half watapata bao moja alafu tutapiga bao nyingine ya pili kisha ngome itakuwa imeisha 2-1 utabiri wako kumalizia tuna muda mimi utabiri wangu utakaosema kwanza tutashukuru mashabiki wetu waliofanya paka yani dabi kuwa dabi yani kikweli hata kushindana na ile mashemeji dabi pili wajue kuwa kuna maisha after hii dabi watu wasije na chuki ama nini sababu kutakuwa na watoto pale watu wazima hasa vita kisikue. Utabiri wangu ni 2-2 2-2 2-1, 2-2 Nani msema kweli jitokeze kiwanjani uangalie mechi. Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu. Kibra United wameshinda mechi nyingi. Nasema kama na statistics zinawapa kifua mbele ya kushinda hii mechi. Gogo Boys wanasema mwaka 2019 ni zamu yao ya kusema bye bye na alama tatu angalau waongoze hii ligi daraja ya pili ambapo hivi sasa Gogo Boys wako katika nafasi ya pili na alama 12. Kibra United nafasi ya kwanza kwa alama 14. Kila mtu ambaye ameweza kuchangia kwa vijana kufanikisha ndoto zao katika soka na mpa Kongole mahali alipo ni wengi siwezi kuwataja majina lakini tuendelee kuwasaidia manake hawa ndio nguvu kazi wa kesho. Hao ndio watakaweza kutuuzia taifa letu wakichezea soka ya kulipwa katika mataifa mengine. Wanasema mpira una adabu mpira udunda kwa hiyo usijipige kifua lakini kawaida wanaambiwa usimsifu babako anaambiwa lakini msifu anemfukuza babako. Tarudi baada ya mdoso kwa mrefu.